Yo, karibu katika the industry, mi wananiita mjukuu mfalme, halafu siko peke yangu hapa. Of course, yupo na madubi, upena niti zela kose itakuwa fresh sana. Na leo by the way tuko na story, ya, so story, leo tunataka kukongratulate yani. Tunakaaje nayo hii. Hii nakula shavu hapa, kuna mmoja wa media personalities, ama watangazaji maarufu hapa nchini, anakwenda kwa jina Betty Mtei Kyallo. Ilikuwa Mtei ama ilikuwa Mlei? Ilikuwa Mtei. From way before. Basi mimi ndo nimekuwa nikisoma vibaya hii. Aki. Ala. Ai. Okay. Sasa leo story kubwa ni kwamba Betty ameweza kula shavu na kuweza kurudi katika runinga zetu tena baada ya kutoka muda si mrefu sana, unajua. Sasa ameweza kuingia rasmi pale DSTV ambapo atakuwa na host a cooking show. Bonge la dili ile bro. Unajua kwanza nimesema DSTV. DSTV. Mzee. Multi-choice. Hey, multi-choice. Haja mwana alipa vizuri yao. Unasema unataka yao. Kuna mpunga hapa. Lakini ni kubwa hii. Ni kubwa hii. Sasa tunasema tumpe shavu Betty Kyallo ambaye ameweza kula shavu na kuweza kuingia kule DSTV na ameweza kuweka komba katika channel ya kwake pale Instagram na kusema kwamba anashukuru, unajua? Yes. Maulana kwamba mambo ya kwake ameweza kunyooka vizuri. Kile Kiingereza kama unaweza ukatusomea. Unaweza kusoma baada. Pale tuko vizuri pale. Alisema Jesus you love me too much. Hii ni kama ile ngoma fulani alikuwa anajaribu kuimba. Anasema this is another major announcement. I have landed a host position on DSTV channel 173 Honey TV. Of course hii ni TV nimecheki by the way inafanya vaja vitu poa sana. So anasema I'm so excited to be back on the screen and doing something fun and family oriented. The show is Moms versus Wife. A crazy energetic family fan show that is coming to your screen so soon. Thank you God, you have surely prepared a table for me. Walai. Kali ile. Hii ni kali hiyo. Lakini hii ni ni poa wameiweka wamesema ni wife na mom versus wife. I think hiyo iko ni kitu ambacho tutakuwa naangalia, maana unajua sasa hapa tunataka kujua mapishi ya mama anaweza ama mapishi ya mke yako ndio kabisa. Ndio kabisa. Lakini unajua mother ako na experience bro. So inamaanisha anafaa kuwa ako vizuri. Sasa kuna wale mabibi ambao wamesomea kule inaitwa nini? Katika vyuo. Vya mapishi. Lakini bado mama bado anawapeleka mbio. Bro unajua alianza kupikia tu ngapi ndio mfike pale upate wife wewe. Lakini najua pia kuna wanadada ambao ndio kama experience. Unajua uzuri vitu sikuizi vimechange, unapelekwa shule alafu unajua sikuizi wazazi wanajaribu na kupeleka shule nzuri at least. Yaani ukienda ukipata masomo yako unapata masomo yako yako hali ya juu. So hata ukimshinda mzazi huwa so kitu kibaya kwao. Kwanza huwa wanafurahi zaidi. Wanafurahi sana. Lakini ukimshinda mzazi unajua utapika sana ukifika nyumbani. Lazima. Maana unajua kila mtu anapenda chakula chako. Lakini unajua pia I think kwa hii concept unajua pia ama ama wives watakuwa na jaribu ku please in-laws ama mother in-law onesha bevee mtoto wako anampikia vizuri unajua so asiende pale tu upate unaonja chakula unasema hapa kidogo but by now bro unafaa kuwa unajua mkono wa mamako akipika na mkono wa wife akipika unaelewa like mimi pande ulimi inaweza pata taabu kutengenezea kimsee unaonja hivyo unasikia mother huyo unaonja tena alafu unajua kwanza kama chakula kinafanana. Watu wapika kuku mzee. Lakini bro, test you differ. I kid you not. Wewe utapika by the way. Simeko ni yale yale. It is jaribu paka viungo bro. Kuna moja atapitisha hata kama ni kwa chumvi. Kidogo. Kuna moja atapitiliza, kuna moja atakuwa ita differ. Trust me utapata the difference in it. But all in all by the way tunamcongratulate sana na so sisi pekee tunamcongratulate. Nimecheki girl power hapa. Manzee. Girl power ilijaa sana. Unaweza sana. Unaweza kadunda nao tuwasikie. Tuweze kuangalia kuna mtu kama Caroline Mtoko ameweza kuja hapa anamwambia shine on girl. Unajua? Yuko mcongratulate tu, alafu kuna mmoja hapa anakwenda kwa jina Susan Kitanyi pia amesema congratulations. Alafu kuna Janet Mbugwa pia amefurahi sana, congratulations kwake. Keta Tres ni Selina, alikuwa anaitwa Selina si? Selina sure. Alafu kuna Carol Radu, kuna Lulu Hassan, kuna Shiksha Arora. Alafu kuna mzima. Umeona Nick Neda. Sema ile B ameficha though. Sijui alikuwa anamaanisha B ipi ile. Sasa hapa ni
ama jina ya nyumbani. Acha tuangalie kama mama aliingia. Mpaka mpaka mama ame reply hapo eh. Lakini mbona simple hivyo sana? Haiko inafaa kuwa simple. Ah, alafu alikuwa anafaa kuicheza kisherehe hapa, unajua? Ndio hivyo unajua tena. Alafu unamwona Mini Chebi, alafu kuna Nick Ndeda aliyekuwa mtangazaji pale Kiss, alafu kuna Cynthia Nyamai pia ameweza kudondosha jumbe pale. Alafu kuna Prophetess Monica pia ameweza kuachia jumbe. Alafu Celestine Kashuhi huwa anakwenda kwa jina Selina sasa ile ya ya kule DSTV pia ama Maisha Magic. Ambao ni family sasa. Ameshakuwa pamoja. Kama unaona nani mwingine hapo. Alikuwa nimecheki Sandra Dacha pale hivyo ndani alikuwa amekuja fresh. Kwa wale ambao ndo kama anawapata pata. Kuna mabwigi pia wanaitwa magwiji. Ama ni wanaitwaje ma brother man bro. Yeah, ambao pia wameweza kuondosha jumbe hapo kumwambia tu congratulations kwa mchongo mzima ambao ameweza kupata na DSTV. So by the way tunasema big shout out kwako by the way Kyallo. Manake ni madam ambaye amejikaza by the way. Anajituma sana. Watu wamempiga mawe lakini amestand still. Amestand still. Unajua huu nasema kwamba ni na hard work ambayo watu wengi wanaweza wakaadmire. Unajua? Sure. Baada ya kutoka K24, yeye alikuwa mwaka jana aliweza kuanzisha show yake ya YouTube. Yes. Anakwenda kwa jina Betty Kyallo Lately. Pale alikuwa anaweza kuwekaeka mazagazaga za kwake hapa na pale. Na ilikuwa imefanya vizuri baada ya. Mpaka na subscribers wengi tu. Almost 144k kama sijakosea. Alikuwa na 141k 141 subscribers. Na alikuwa anafanya vizuri sana. So big shout out to her na kwa washikaji wote ambao ndo kama wanamtegemea na watu wanaitwaje ma role models hao. Niko sure ana inspire wasichana wengi pia hapa nje au sio? Sisi katika the industry pia tunamtakia kila laheri anapoanza safari mpya katika channel ya DSTV. Kabisa au sio? Yep. Aya.